Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kupasha matukio kamili ya Sultana ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Kabla nizidi kupasha, ningeweza kuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupasha na upowekea video mpya. Bado tupo kwa Bifatma na Buya. Sherehe ishatumbukia nyongo na wageni waliko washaanza kuenda. Dida anaweza kutokea na kuamuru kila mtu kwamba atoweke, maana the party is over. Na hapo tunamuona kwamba Fatma anaweza kumlaumu Jeje na kumwambia kwamba haya yote yanatokea kwa sababu yako. Dida akiwa kwa maongezi na mamake anaweza kuconfess kwamba anampenda kaka na iweze yake anapenda huyo kijana hata kama ni maskini. Fatma anaweza kumwambia Dida kwamba mimi siku kuzaa na kukusomesha ili kuwe mtu kama huyu. Utafanya ambacho nitataka. Dida ataweza kumwambia kwamba mama, mimi nimeshachagua mwenye napenda, na uthubutu kumwekelea kidole hivi hata unguze nywele yake, utaamini kwamba pia mtoto wa nyoka ni nyoka. Baada kutoka kwa ile party tunaona kwamba Jeje anaweza kutoweka, lakini hatuelewi ameenda wapi. Meja, Bihua, Sada na Biasia anaweza kuandamana hadi nyumbani. Wanapofika nyumbani tunaona kwamba Sada ni mwenye tabasamu sana kwa kuwa ameweza kuaccomplish mission yake. Anaonekana mwenye tabasamu mingi sana kwa sababu anasema kwamba misheni yake ya kumnyamazisha Fatma imefanyika na hakuwa anatarajia kwamba itakuwa rahisi vile. Naye Bihua kwa kuchumbani kwake na anaona kwamba drawer ya nyumba ya chumba chupandi kwake imeshafunguliwa. Anajiwaza sana na baada anaona kwamba anafikiri ni Jeje aliweza kuchukua ile bunduki ya Meja. Meja naye amwamini sana Bihua na Bisada na kwamba anasema ni mipango yao ya kutumbua ile sherehe, na kwamba waliposema wataenda kwa ile sherehe hii ilikuwa ni plani yao. Tunaona kipindi kwa hivyo na iko karibu sana kuisha. Tuweze kupatana siku nyingine ili tuzidi kupashana. Asanteni.